hii ya mwaka huu nimeweka bilion kumi ya kujenga masoko kenya mia ine. mimi nataka tukubaliane na nyinyi sawasawa hapa vihiga tunajenga eh, soko pale cheptulu sawasawa tunajenga soko hapa eh, majengo hapa sindikiza hapa tunajenga soko ya kwenu hapa soko ya muluanda tumepangia iko katika bajeti yetu ya mwaka huu soko ya wemurabi hapa chini tumepanga iko katika mpango yetu ya mwaka huu tunaanza na soko tano alafu tutakuja kujenga main market ya hapa mbale kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba hawa wafanyabiashara wanafanya, wanafanya biashara mahali kuna heshima ninyi niwaeleze hivi mimi wakati nilisimama hapa niliwaambia hii maneno inatusumbua ile ya cbc niliwaambia nitatatua niliappoint kamati inaitwa presidential working party mambo matatizo tulikuwa nayo ndani ya cbc tumeyatatua shida kubwa ambayo tulikuwa nayo ni waalimu ambao walikuwa wachache shuleni mimi nataka niwaambie watu wa vihiga vile nawaambia watu wa kenya in the last eight months nimeajiri waalimu 5 walimu ambao hawajawahi kuajiriwa katika taifa letu la kenya huyu omboko milemba ambaye ni mwenyekiti ya kupet yeye ni shahidi wangu huyu omboko milemba ndio na mimi nasema hivi tunaajiri waalimu kwa sababu elimu ni ya muhimu sana kwa taifa letu la kenya mahali ambapo usawa inapatikana ni pale kwa elimu mtoto wa tajiri na maskini wako sawa wakipata elimu mtoto wa mama mboga na bodaboda boda na rais watakuwa sawa wakipata elimu na ndio tunaweka pesa nyingi kwa mambo ya kielimu na mimi nataka niwahakikishie watu wa vihiga vile wahakikishie watu wa kenya we are going to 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 make sure that every child who goes to school has an opportunity tunaelewana jameni tuko pamoja vile, vile nimesema watoto wenu ambao wanaenda kwa technical training college na watoto wanaenda university tumekuwa na shida kubwa kwamba university iko na mashida ya madeni hiyo madeni nimeketi chini na vice chancellors wote na tumekubaliana mfumo mpya ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wakienda university wanapata scholarship tunabadilisha sio grant tena kwa university ni scholarship kwa kila mwanafunzi ndio tuhakikishe ya kwamba mtoto wa mama mboga ambaye ako chini tunampatia scholarship mtoto yangu na msalia na Sloya tutawapatia scholarship ya 20% na 30% ile ingine mimi nitalipa msala atalipa Sloya atalipa lakini mama mboga tunapatia 00 bodaboda tunapatia 100% na wale wengine watu wote huko wa chini tunaelewana tuko pamoja vile vile tulikubaliana lazima tutatue tatizo ya mambo ya chakula si tulikubaliana ya kwamba tupunguze gharama ya maisha ni kweli ama kweli? Sisi tulisema tupunguze gharama ya unga mimi nataka niwambie hivi unga haitoki kwa soko unga inatoka kwa shamba kama unataka kutatua tatizo la unga enda shambani na ndio nimepanga <laughs> Ama, ama namna gani bwana ni kweli ama si kweli ni kweli ama si kweli mimi nataka nikuulize wewe mutu ya hapa mbale hata ukiweka sufuria kwa kichwa ufanye maandamano bei ya unga itashuka sio ni upuzi sio ni ujinga mimi nawaambia jameni ndio mimi niliwaambia tutapunguza gharama ya mbegu ya mbolea mwaka huu ile mbolea mlikuwa mnanunua elfu saba nimerudisha mpaka shilingi elfu tatu na mia tano na mimi najua hapa vihiga muko tayari kupanda mara ya pili ni kweli ama si kweli mimi namwambia gavana wetu bwana wako hapa ile ile e, board iko hapa mimi natuma mbolea ya hawa wangwana watu wa vihiga na tumekubaliana na gavana nikilete mbolea hapa vihiga yeye atasukuma ifike kila ward kule chini na pia mwaka e, msimu huu kuanzia ile mnaenda kupanda saa hii ile ya elfu saba niliwambia imekuja 35 lakini sasa natoa tena 35 in the next two weeks hiyo 35 nitakuwa nimeteremsha imekuja 2500 Nyinyi mnanielewa Sawa sawa kama kuna maandamano mtu anataka kufanya afanye maandamano ya kwenda shambani kwenda kulima Hivyo ndio tutapunguza gharama ya, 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 chakula ama gani boss E, hata huyu jamaa anakubaliana na mimi tuko pamoja watu wavihika waulile ama Vile vilevile mimi nataka niwaambie hivi mbali na kutatua matatizo ya chakula mbali na kutatua matatizo ya masomo vile vile lazima tupange ajira ya hawa vijana vijana muko vijana wavihika muko sikizeni ile shida ambayo tumekuwa nayo kenya hii tunapanga vile watoto wetu watasoma lakini hatupangi vile watoto wetu watapata ajira ni lazima tukipanga mambo ya masomo tupange mambo ya ajira ndio mwaka huu kwa mara ya kwanza nimeweka katika budget, mpango ya ajira ya vijana wetu mumesikia mpango ya housing nimesema kupitia mpango ya housing mimi nataka kutafuta ajira milioni moja ya vijana wa kenya vijana mko tayari kwa hiyo kazi Vijana wa Vinga mko tayari? Na mimi narudi hapa next month kuanzisha hiyo program ya housing. Tayari nimepata shamba hapa ekari mbili na kuja kuanzisha the first 200 houses. Nia yangu ni kujenga nyumba elfu tano hapa viiga Kwa sababu viiga kwanza nyinyi ndio mnatakikana muwe mstari ya mbele kwa sababu ardhi yenu imekuwa kidogo. Ni kweli ama si kweli? Sikila mtu sasa anaishi eka moja na pointi mbili. Ama na magani? tukiendelea kukatakata hiyo shamba tutakosa mahali ya, ku, ya, kuzalisha chakula mimi nataka tufanye settlement na mimi nataka nim, nimekubaliana na gavana wenu yeye atatafuta shamba mimi nitatafuta pesa ya kujenga na nyinyi vijana mtakuwa tayari kufanya hiyo kazi vijana mko tayari ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe kazi ya plumber ikipatikana si mtafanya na ya electrician mtafanya na ya carpenter mtafanya na ya mason mtafanya na ile ingine yote mtafanya si tulikubaliana kazi ni kazi ama tulikubaliana namna gani watu waviika tuko pamoja tunaelewana vilevile nimekubaliana na huyu gavana wenu ya kwamba wakulima lazima tupange soko ya sawasawa ya wakulima na ndio nimekubaliana na yeye county Aggregation and Industrial park hawa county wataweka milioni mia hamsini mimi nitawapatia milioni mia tuwe na county aggregation and industrial park ya viiga county mahali ambapo kutakuwa na room mahali ambapo kutakuwa na storage tufanyie value addition tufanye processing ili wakulima waweke pesa ya kutosha mfukoni na hawa vijana tuwapangie ajira kwa sababu we have to create opportunities for employment of the young people of our country jameni? Na nimesema hivi ile mazao ile vifaa yote ile mambo yote ambayo tunaagiza kutoka marekani sijui china sijui ulaya sijui wapi ile ambayo inaweza kupatikana hapa kenya hatutaagiza hatuta tena mimi nauliza nyinyi watu wa mbali kwa hii huyu l atawambia huyu amboko milemba atawambia nimesema kwa hii budget. hakuna vile tutaagiza samaki tena kutoka china ama kutoka marekani hakuna vile tutaakiza furniture ate kutoka marekani hakuna vile tutaakiza sijui chuma sijui simiti tuko hapa na viwanda ya kutosha awa vijana wetu wafanye ajira wafanye kazi tuzalishe hiyo mambo yote tuache kuagiza ipatikane hapa kenya nyinyi watu mnaniunga mkono tuende hiyo barabara ama mnasema tuendelee kuagiza vitu kutoka ng'ambo mnataka tuendelee kuagiza vitu kutoka ng'ambo nimesema wale wanataka kuagiza ati kitanda mi nataka niwaulize watu ya mbali. ati kitanda mtu anaenda kuagiza kutoka marekani kitanda kwani kitanda inahitaji ujuzi gani si kitanda ni, ni mbao na randa na msumeno na nyundo na msumari anaenda ikotayaisasatu kutoka ng'ambo akuja ni namna gani kwani hawa vijana tuwapeleka kwa TV na polytechnic wanaenda kufanya kazi gani sijui kama tunaelewana mimi nimesema hiyo kazi itafanyika hapa kenya kwani nimefanya makosa kusema vijana wetu wafanye hiyo kazi mwambie hawa watu wawache bill mimi nataka nipange ajira ya vijana namna gani jameni tuko pamoja hapa mbale mnanielewa niwaulize munataka tupange ajira ya hawa vijana na tupange masomo ya watoto wetu na tupange vile ya kuzalisha chakula ama mnataka tuendelee na maandamano tupigan, tupiganishe watu kwa kenya nyinyi ni watu wa kupanga maandamano mimi nimewambia aa watu wa kupanga maandamano wawache mchezo